And season two of the POV podcast is here. Can you believe it? A new studio, a new guest. And of course, it's still me, Kaitri Ram. Super happy to still be your host of the POV podcast. In this season, we focus on African stories and African leadership. Stories that have shaped Africa and how it moves. And most of all, stories that shape you. Remember to always like, subscribe, share, and comment. Today, my guest tells me of a story of a life that he has lived to the fullest. Understanding what it is to be a man, to be a father, and now even a businessman. The name is Sagik Komothai, but kama unataka kumtumia shilingi kadhaa hapa pale na pale, kama unataka kumuandikia check, you have to use the name Wisdom Ntuli. Welcome to the show. Thank you. Nimekupa intro. As she has said it, I'm Wisdom. Wow. Back then, it's me years back, to Sagik. Sagik, Sai in Wisdom. Okay, you introduce Sai in Wisdom. Yes, Wisdom. Okay, that's nice to meet you. Tukiongea off air, you mentioned ulikuwa unaishi area mimi nilikuwa naishi. I'm born and raised in Nairobi, but mostly area ya Thika Road. Nizo zote nimepakiwa na narudi nazo shule. So I have to make sure ni use kadhaa. Na nibebe packets za sigara. Okay. So ni kwe pedla wafegi. At kwenye form one, shule? Second, after form one, second term. Umeanza kuuza? Yes. Kijana mdogo? Yes. We? I'll take you back a little bit. My love for business was started when I was in primary school. Okay. We used to save money, come to town, for games. Popin and buying chipo. Yeah. Chipo ilikuwa inapakiwa kitambo. Tuneza kula the way walikuwa naipack. Tuneza kula kama like 5 people. By the time ilikuwa mob. Natuache. Viazi zilikuwa chini. It was less than 2 shillings or something. Okay. Somewhere Luduli. Okay. And then to save the whole week 5 shillings. Ata ile monolization that time was at a very high rate. So I was not monolized. Because, you know, you're a supplier. Yes. Who you? Kimguza. And then that time, ile area yetu kuna place inaitwa Gidurai Konambaya. Konambaya? Yeah. Okay. Gidurai Konambaya was a very tough place. Walikuna juwaga hiyo group ile nile ya kupiga wakugeta. So, waliambiwa ukiguza huyu. Huyu ni timu ya Gidurai Konambaya. Ukimguza shauri yenu. Utajipata pabaya. Mutakutwa huku. Nasa ni kuulize, because hii biashara si sustainable sana all round the school year. How are you able to supply cigarettes in school for the rest of the term? Because maybe zimetumio by zikisha, the first week. Eh. Zikisha, either I'll get a leave out. Okay. Na leave out inakuja through I'm sick. Ya ukweli? No, I'll fake it. Nikimbie spitali, nirudi. Na pale spitali, nilikuwa nimefind out vile wanafanyanga. So, ndaandikiwa, wanapatiwa tu panadol ama tu painkiller. So, on my way, I'll go get my cigarettes and then find out the way I'll buy so those to panadol and nini and then go back. Kilikuwa kingo kingine kimetengenezwa kinono. Zikengaza ito nga foreign, high grades. Vitu kama hiyo, siwezi kumbuka, lakini kilikuwa kitu kama hiyo. Sa hiyo kivuto unasikia, kweli, uko inchi yako kivyako. Kikuwa shule. It was around evening. During the day, tulikuwa tunafanya cleaning ya compound. So kila mtu alikuwa, na malizo rudishwa, mwenye kurudishio hakuwa. So mbaka ungekanayo, mwende nayo, mbaka nini, preps, na ukiye kama hali tui vivi itaibiwa na utalipishwa. Mimi nilikuwa na slasha. Na slasha yangu nilikuwa natembea nayo kila mahali. Nimekula, tulikula sapa, I remember it was ugali, nilikula plate kama 4. Hey bro. Majamaa, bekengele melia kwenda preps, majamaa mianza kukimbia mbio, mimi naona nini bana kwa nimeshikwa na wazimu. Yeah, take too my time tu pole na the teacher on duty that time alikuwa kali sana, so ndo watu walikuwa nakimbia. But watu wananiambia ni aje, mbona una speed, kwani wewe muogopi?
go on his class ndo ya pasimi naenda tu pole pole. Take to my time. As I was going, naenda tu nikitengeneza njia yangu, nikinatunya sinyasi tukubwa, na tutoa. Jamaa amekuja amenisua, amejaribu, hey, nini bana wewe mbona warakishi? Kalia. Minendelea tu na shughuli yangu. Mbona warakishi? Wewe sio prefect, wewe sio nini bana, mbona unanisumbua akili bana jamini? Si wacha na mimi, si wewe nikishikwa kwa ni makosa shida yako ni? Huu ni mode. Eh? Uni mode unaongelesha hivi? Ah, ni professor, ni student. Ni student mwenzangu. Okay, okay. Au yuko kwa cycle yangu. Mm. Na sio rafiki yangu. Atu yuko class moja. Atu yuko dom moja. Shughulika na yako. Shughulika na yako bana. Ameendelea. Mm. Ameendelea. Nimwambia achana na mimi do. Mm. Achana na mimi. Waenda shughuli yako. Alistukia. Wa nimepita na hiyo slasher. Ili mtoa nyama kutoka hapa mpaka hapa. Kijana. So, bado ya click kwa akili yangu kuna kitu nimedu. Mimi nimeenda to class. Nimekaa down. So, mimi nimekaa down. Sasa nimerelax. Kidogo naona macho zote ziko kwangu. Nashindwa nini bana. Kwani nini. Amwezi shughulika na mambo yenu. Na nimetoa vitabu nataka kuendelea kusoma. Kidogo naona watu ile class ingine wamejaingia class ye. Wa class yetu. Umefanya. Mimi. Sanga. So, zimeanza kuenda down. Sasa ile steam imeanza kuenda chini. Imeanza kushuka. Shindua. Kwenye, kunaenda aje. By the time niki perform ile thing, I was not myself. Kabisa. I was in my own state. Na nimekuja kulinganisha iyo, sasa, iyo incident, na some incidents tutapata mbele when I was drinking now, tapata when I'm drinking, I'm in a different state. Okay. So, and when you disturb me, I'll react heavy. But when I'm sober, I'm not. Can barely harm anyone. I'm harmless. Kijana kakimbisho hospitali because, yes, you know, jo umemrarua vibaya sana. Yes. Sasa hii inaita wazazi. Ama hii itaiswa wazazi ama suspect? Apparently, it happened that the following day was an annual general meeting. Your parents. Na mama nakamu. Anakamu. So, amenipata niko pale inje ya kofisi. Na, it is also the thing bado iko kwa agenda ya meeting mbele ya all parents. Ii mguu ama? Yes. Uko kwa shida? Yes. Fortunately, by God's grace, we are able to talk with his parent. Mm. Na, we first, me and the kid itself, nani tulielewana. Mwambie pole. Even before the parents wakuje, we had already talked. That's good, at least. We had already talked. At least. And we shook hands. Okay. So, hawa wakikuja, na ikipangwa vile ilipangwa, we had already shook hands. At least. So, between me na yeye, this peace. Okay, that's good. So, somehow, everything was settled. I was just given a suspension and then went back. Now, whenever there's a strike, or the prime suspect. Yeah. And are you an organizer? Wanakuekelea ama ni mkweli? No, I was not. I was not. Because mimi, either unipate, kale ka cycle ketu kakakuwaga kama crooks. Okay. Isipokuwa nye, ni hizo vitu tutu likuwa tunafanyanga tu vitu kama hizo peddling. Umanga kidogo tu. Umanga kidogo kumonolize kiasi. Kweza nyani, chida yetu likuwa gatu ni do. Na hype kidogo ya pombe. Nini. Yes. Yeah. Yes. Okay. So tuweze ku, you know, tunaiba vitu za form 1, tunaenda kuuza nje ya shule, ndio ma bucket, ma blanketi, ndo tuweze kusustain, tu waka lavish life. Mbe monolezi, tu wamekuja na bucket mpya mse, unajema yato yuwa form 1 kwa confused. Na tumebeba. We, anyway. Ndo weekend, tulianza, yani kastorika weekend kalianza gama pema. Weekend tukae. A little bit too early though. Yes. It was a little bit too early. Tukae stare. Okay. Na tuende ukatiaji Komothai girls. We. Wasana unata after shule ni wadogo. Ata kama wewe sunyinyi wote ni watoto. Tuende ukatiaji Komothai girls.
kama sio Komothai girls tuende Gathirimo girls. Mm. Yes. Lakini sio Kamboi. Kamboi ni sister school na ni watoto wazuri, wenye adabu na tuwataki kuwaguza. Ah, basi, wabaki hivo hivo. Yes, sasa tuende. Lakini hata wengine mngeachana nao, but it's okay. You know, I really understand teenagers just being young. Yeah. So here we are, we've started peddling bang, we're peddling cigarettes, and you're getting to a point where unatumia wewe mwenyewe. And the problem with using of any drugs is that you miss out on school. How was your performance as you were getting? Did you, you told me you didn't stick in the school for long. Form 2 ndio ulitoka. How did it affect now moving to the new school? My performances were getting down and down. My grades were going down and down. Yeah. I didn't notice that. Okay. In our cycle, I can say we were all good academically. So we used to help each other. If you're not good in this, we'll help you. That way, to teamwork. Saidiana, that's good. But all of a sudden, it's like all of us started going down without our knowledge. Even in the end, my end maths, it was not good. The last time you did your exams? Yeah, it was not good. Okay. As I told you before, when we were speaking behind the cameras, it has figured a point, you know, mom was just like, let me just do my thing. Maliza tu shule, ingia kwa ulimwengu sasa ikufunze. Quick question, and sorry to pry, this whole time you speak of your mother, and I know how it is essential for boys to have their father involved. Was your father ever aware of what was going on in your life then? Okay. Do you feel like it's affected you in the future, Ama? Can you allow just me to talk about it later, a little bit later? Okay. Because there's somewhere now it will touch me. Okay. Yeah. So now, tumeingia shule gani sasa impia? Sasa tumeingia shule, tumeenda Makuyu. Makuyu? Makuyu. Makuyu is in Murang'a County? Yeah. Yes. But I'll do it for just, I think, 2 terms. Yeah. Alafu. And one of our family members is also a BOG member. But I'll disappoint the person. Because now, sasa nimeingia mahali pengine, tena nimekuja, tena nimeingia kwa kanada kakun, bado pia. Ukuma kuyo. Yes. Sigara, pombe. Now sasa, nime reduce kuvutaji wangu wa bangi. Yes. Sasa pombe, mingia juu. Ndiyo. Then kulikuwa na Kuguru products. Kuguru yu ni nini? Ilikuwa inatagua sorghum sake. What is that? Ilikuwa kuna pombe, ilikuwa gani koka chupa, ka plastic. Ilikuwa itagua sorghum sake. Eh. If you can remember, there's a name pia, ilikuwa sijini wa Nyeri ama nini, ilikuwa inatagua Peter Kuguru. The father, alikuwa na company, ilikuwa inatagua Kuguru. Walikuwa natengenezanga Mirinda or something of sort, I think. So the alcohol was behind the soft drink. Okay. Yeah. Nakwambia mimi si tumekuja hii era ya EABL. Ilikuwa ilikuwa na kuaga glass walikuwa nauzanga I think 5 shillings tulikuwa tunabuy. Alcohol ya 5 shillings. Yes. 5 shillings was a lot of money. No. But it's a lot of money but still very little money. And that's 5 shillings is something you can find easily. Yes. Hata kwa mtoto mdogo shilingi 5 unaweza pata. Yes. So that's nilika meka concentration yangu hapo alafu na miraa sasa. We. Kijana. Una overdo. Na miraa. Sasa nilibalance hizo mbili sasa, pombe na miraa. Mimi ndafika pale Thika Town ama nimetoka Kahwa na miraa yangu suba kadhaa, tukirudi shule mimi nakula tu kuchana kwangu na chana tu polepole tujugutwangu. Well, tona tu ni kama na chiu tu lenyewe, lakini ni kostimi yangu tu polepole tu wenyewe. Meingia shule. Tumekaa kwa class tu wenyewe, mi unaona tu. Niko hyper tu, lakini kamira kangu tu nakula tu polepole. All along, in fact, there's something these days they call mogoka. I hate people who eat mogoka. I never know the difference. Nonanga moja ni leaves, ingine ni stems. Sijuangi difference. Mogoka. I even tell people, mogoka, tutena na wewe,
mimi nimebeba miraa, wewe umebeba mavoka, wewe utafukuzwa, mimi ndapita. Because it's a cheaper brand ama no, miraa has some decency, mavoka doesn't. I don't know. Sababu mavoka unabeba inabeba mpaka kwa zile mapipa bags za nyanya. Hey. Alafu hizo matawi unaachaacha umetupa pale chini. Miraa ndatima matawi yake ndazieka hapa vizuri. Ina shima yake kidogo. Ina shima yake okay, kiasi. Okay, okay. Njugu umepanga pale. Miraa yako umepanga hapa. Sigara zako umepanga pale. Yani inaonekana more decent than like mogoka. Okay. Unajua hati ni drugs. But for someone who doesn't know, difference. Yeah, yeah, so kijana ako pale, this is form two, this is form three. Form three now. Form three. Yeah. We're in a new gang. Yeah. We're trying new stuff. Yeah. Now this one is a mixed school, bado pia. Hey. Dangerous. Kidogo. A little bit. So how did you leave? Why did you leave? Kwa nini ulitoka kwenye shule? Strike tena. Okay. Na, fortunately, all these schools, hakuna yenye nishaiandikiwa barua, expelled. Lakini kwa nini uliondoka? Ni 22. Naogopa ku, yani ile, the consequences that will follow next, because you are already on the list. Any time unaweza kuwa plucked out. So wewe ulikuwa unajua kukianza kuharibika. Yes. You could tell when shit has hit the fan. Yes. Because that's what we say. Yes. Na hiyo ndo time ya kutoroka. Yes. Kama Komothai sasa, tulikuwa tumefukuziwa school fees, balance. So, wale tulifukuzwa nao, tukaorganize on a certain Sunday, we go back there. On a weekend, we go terrorize. Pate sakamchums, tu do, ndo tukuje tu, tukule happy yo weekend sasa. Tukiwa vizuri sasa, tuko nje ya shule. Na venye tulivunja vunja madesk za maform one, tukaripotiwa. Sasa mimi kurudi shule, nimerudishwa shule, it was not good. Kuzi unajua utaingiwa zae, wataitwa ni. So, unamwamisi rudi shule. Na wale waliniona home hiyo weekend, walijua nilikuwa home. But unfortunately, I was not at home. Juu dakika mbili, you know, an addict anaweza, a user, anaweza toka hapa, akuache for 30 minutes, but zile vitu wamefanya pale nje, wacha tu. Ni kweli, by the way. Juu nilitoka na tukaenda tukafanya venye tulifanya. Na ukarudi home. Timing, tukarudi home. Hata mama hezi jua. Because, you know, from Kahwa to Kiambu, it's quite, Komothai is in Kiambu. Yes, yes. It's a distance. Ka distance kidogo. Na kukuwaga na traffic hizo time. Hata mata zikuwa mob tena. So, hata umefikaji. Lakini vijana wale wale. Sasa tumetoka form three. Umetoka yoshule. Where did you land? Which is the last school now you decided to finish? Even before I went to Makuyu, nilikuwa nimeenda Kahwa secondary for like 2-3-5 days. Okay. Kusoma bila principal, bila mwenye shule, it was a private school now. Bila mwenye shule kujua niko huko. But watu vijana tu mtaani tunajuana. So unaendaje kwa shule bila registration? Naingia tu kwa unaingia kwa group ya watu wale tu wengine si unaingia uniform, class. Uniform. Si bora tu niko na shati ya white, ilikuwa tu shati ya white na trouser ya brown. Bora tu niko na hizo. Viacha nikwambie mtanionyesha mambo in town. Ati mtu anaingia shule na hajafanya registration. Apparently the principal he was a very good friend of mine when I was growing. He knew you. He knew you and my alinijua pamoja na familia yangu. Okay, so who's in wisdom? Sawa, wewe ingia tu unaweza labda umekuja tu ku mix nao kidogo but sasa Makuyu kapatikana. Kenda huko. Nome kakuja sasa ndo nikakuja huko sasa officially. Okay. So this is where you finished your school. This is where I finished and now school. It's a day school. So you have to go see your mother every day. Akuone. Yeah. How are you able to sustain this addictive lifestyle in the presence of your mom? Nilikuwa na makanga. Unajaza gari jioni. Unapatiwa some coins. Kando na hiyo. Nilikuwa nimeweza kumake friends bado kwa shule. Others were foreigners. Because unajua ni ya home, ni area ya home. Others ni foreigners.
na by then saizo ndo Sudanese walikuwa wameanza kuingia Kenya. Yes. Na wako na shilingi mbaya sana. Mm-hmm. Na ilikuwa mixed school. Mm. So one of them alikuwa them. Mm. Na in quotes tunapendana. Yes. So lazima weke chali yake poa. Is dumb. What do you mean? Lazima weke chali yake poa. Unekwa na dem sudi. Yeah. Ni warembo, by the way. Yeah. Very beautiful girls. Yeah. Anakuja na school fees yake yote ananipatia. Wee. Yeah, niye kei. Mimi mchungie. Lakini kumchungia na mchungia vizuri. Na niye. Karibu nionge Kikuyu. Mm-hmm. Na mchungia vizuri. Sasa hapa mimi naanza kuchuna ka 10 bob. Acha ni buy fegi kwanza. Kidogo tena na chuna. Ano, anamaliza siku sijasikia ameniuliza hiyo do. Anakaa sijasikia ameniuliza hiyo do. Lunch tunaenda enda na buy. Kutoka Kahawa mpaka home. Mm. Enyewe mimi silipagi fare. But atanisimamia tu. Yeah. It's when you donda. Yeah. Ojo mimi niko concerned. Nocho kwa nini? Cigarette smell, alcohol smells. Someone can have utajua alikuwa amekunywa. Unataka kuniambia mother hii time yote haja catch wind. Hajajua. Kwa nini ingekuwa umesafisha radar nini? What was happening? Yeah, niko na nime make sure nime mdomo visawa. Na kwa bafu tufute zile ninizi na ninuka visawa. Fresh. Yes. Alafu, juu nikiwa, nilikuwa, yani church nilikuwa damu. So wait, all this time you're smoking bang, you're enjoying your alcohol, you're also going to the church. Yes. So, buso na rada Sunday, ni safi. Because home ilikuwa church, ilikuwa ni a must. Last, okay. Mamla. Hakuna mtu anabaki kwa nyumba. Iyo ni sheria madhi. Iyo ni sheria. No, zeni sasa, venye watu walianza kuwa kubwa, sasa ndo watu wakaanza ku kufanya mambo yao. Kufanya mambo yao. Sasa kakuwa yeye haizi walazimisha. Watu wazima yes. Nao. Yes. Mm. But everyone had lots of faith in me. Okay. So ki tromawe kwangu itakuwa ngumu sana. Kijana wa church? Aje? Itakuwa ngumu. Unamwekelea? Itakuwa ngumu. So you finished your high school vizuri at least? Kamaliza. Mm. But pia kulikuwa na madrama pakule. Lakini ukwa kukuwa na incident kama ya Komothai. Oh, okay. The just biggest incident ilikuwa ni district education officer amekuja ku officiate, amekuja kupeana some presents. Tumeenda tumelewa, tumerudi kwa shule, mimi zangu zimelipuka, nimeanza kushout. Kijana mwenye shule iko pale, au watu wote baka sijui ni OCS ama ni OCPD ya kwa area kwa hapo, au watu wote wa serikali, hata ni principal akiwaga best yangu, ilibidi tu anifukuze. Ashuna ni nini? Eh. Leo ni hiyo siku? Nimejaribu kucover up, lakini sasa hii imekuwa too much. Okay. Imekuwa too much. We. Kafukuzwa kwa siku kadhaa, 1 week, nilafu nikarode. Hii time umefukuzwa, mama najua umefukuzwa, mama na. Yes, hii sasa alijua. Hii itabidi ushtakiwe. Alijua, alijitabidi. Alikuja mpaka home, ye mwenyewe. Jua alinipatia barua, akajua, utapeana. Unamjua. Hata hizo zingine nilikuwa na pewangu barua, barua inafika. Mbenje ilikuwa nafikanga, nimeingia nayo, lakini ndaingia nayo sisemi. Lakini sasa nikiona nyo siku zimekaribia za kuenda shule, ndatafuta tu vile ile design tunda mpatie nayo, lakini tusionane face to face. We. Juu itakuwa ni noma. I want to know, that's something very common with children and men, sorry, sometimes. Because ata tunayonanga kwa manyumba sana sana, mtu akikosana sana na mume wake ama mke wake, you see, you avoid one another. Iyo kwa avoidiana. Instead of tukae tuonge. Tuonge face the reality. So, hii time tuko high school, mom akuwa na time ya kukaa muonge. Mwone, ni nini nafanya kijana apote hivi? Haku notice. Mm. Na hakuwa. The only thing alikuwa nafanya sengine usiku ni tukikula. Mm. Probably ataongea. Aongea. Ndiyo ndasikia 1, 2, 3 words. The following day ndakuwa very active. Saizo, jena mzuri. Ndiyo mimi ndo niko peki yangu. Oh, your sister and your brother ni wazima. Wabigi, sasa
nioshe hao vipoa, nipikie, nitengeneze compound vizuri. See, nikifanya 1, 2, 3, 4, 5 days, the end of the week, anaweza nipatia kama tuseme ni just kuniriward niende swimo. Kambao. Niende swimo. Eh. Sasa itakuwa kambao ni kama ka 50 bob ama ka so hey. Kutoka hapa kuenda swimo na saizo kasa ilikuwa imefunguliwa ndo swimo fiti sasa hiyo mtaa yote ndalipa 50 bob lakini sitaenda swimo hiyo ni miraa na mafegi zangu na nini yeah, nafikiri utarudi nimeka towel na nini kila kitu kwa bag nimetoka nimeenda kijana nikirudi jioni nime freshen up relax. By the grace of God, you finished school. Yeah, that's good. I did. So, unajua, because your mother was, you know, working in the university, wo umejua university, uliamua unataka kuingia kwenye shule, ama wo was it? Plan ilikuwa gani? Plan ilikuwa kuenda university. Uh-huh. But along the road, mi niliingia kwa kijiji, instead ya kuingia university. Kijiji gani? Yani, in quotes. Oh, okay. Uliingia tu kwa ground? Niliingia tu kwa ground. Okay. Unafanya nini kwa ground? Nilipotelea. Cause unajosa umekuwa donda. Yes, nimekuwa donda. I don't have time to go to school. Now when I'm in Kahwa secondary school, I only have one exercise book, which is for all subjects. Okay. Cause unapewa exercise books. School fees ipelipo pamoja na ya kumpatiwa exercise books na vitabu na nini. Badala ya kutumia vile vitabu zingine zote ni empty exercise books, badala ya kuzitumia venye natakana, zikiwa tu brand new, umeziuza zote. Sasa umebakisha moja, yes. Sasa umebakisha moja, ni ya for all subjects. Na una time ya masomo. So hata performance? Hata performance, ya kwa tumbaya. Imagine, I was telling someone, when I was doing my papers, I think it was social studies, something of sort. And that was my best. No, business education. Mm. And that was my best. Mwana biashara? Yes. Nilienda kuifanya nikiwa, nilitoka kuwa basa 11 asubuhi. Kijana wa 18 years. Because you're 18. Yeah. You're 18, 17. Yeah. Jana usiku bwana wazee amenulia. Unaenda kufanya exam. Pewa. Yeah. Pewa. You see. I fine. Yeah, this kuna aka katabia sijui ni katabia sijui ni dakaitaje walevi ama wa walangu wani watumiaji wa kitu when they see you know you're gonna do something totally different from them they'll try the level best to keep you down. That's it. You know, it's something. Real normal people cannot do something like jamani, that. Jamani kasikia kijana. Juu kama wangesikia, nye wangejua. Kama wangekuwa serious na maisha ya wangesema, unaenda kufanya exam, toka haraka sana. Kwanza kwa sababu, they are grown-ups and you're a child. Yes. Because people think that 17 and 18 ni mtu mzima, that's still a child. Saizo mimi naitishua kale kataska esport, kale kadogo, kale kadogo, kale kachupa kadogo. Pewa mbili, mpaka 5 asubuhi. Na mave anasema uko wapi sai? Nime sneak out. Kijana. Nime asubuhi nimeingia, nimeoga, na kuvaa uniform, kwenda class. Invigital anasema klasi inanuka pombe bana nyinyi. Lakini sasa na hiyo time ya kushinda tukikuangalia ni nani huyo. Lakini anasema hii klasi inanuka pombe. Niko hapa tu namazo. Pepa yangu nimeandika jina lakini nimelala. Mwenzangu ndio nyuma yangu ananigongia ananiambia ni aje time iko karibu bana. Ndio nimeamka nimeanza kujaza haraka haraka. Unjaza nini? Sasa sijui hata najaza nini. Wisdom. Kuna jokes? Kuna jokes mbaya? Na hivyo ndio KCSE ilifanywa. So when we're having this conversation with mom, ya kwamba tuingie university, au wengine, your brothers and sisters, au walienda kwenye shule, did they go to uni? Yeah. So wewe ukamua, utakio mambo? Sitakio mambo. If you were to go, ulikuwa ufanya nini? If you were to go, ungefanya line of business. Just something. Business, that business. Something with business. Yes. So now you've gotten now, umeingia kwa business ya dunia sasa. Yeah. Kuna dopoa kwa makanga. Kuna dopoa. Nasikenga, there's a little bit of shilingi mzuri.
You see, all along, nikwambia kula watu walikuwa na imani na mimi. Okay. Because when I'm sober, I'm a very good person. Okay. So, Saturdays and Sundays, kuna igari, makanga wake alikuwa na, akona shughuli, so hapatikani. Sasa mimi nimepata hiyo gari na nipatianga kazi Saturday and Sunday. Na very early in the morning. Weekend unajaza. Yeah. So weekend inajua. Liwe liwalo kuna mira yangu. Liwe liwalo kuna paketi yangu ya sigara. Pale kwa mchango ya mtaa, tunanunuanga mzinga ya pombe ya whiskey. Niko na mchango. So, na pia juu Sunday pia ndamkia kazi, niko na ka pocket money pia. Na pia juu Saturday pia ndashinda kando na mshahara, niko na tumarupurupu tuwa gari. At least I'll be okay. Okay. And I'll be able pia ata kununua tu jeans, tule tu tight, tulikuwa tunavaga tule tu jeans smart, tight. Smart, kijana mdogo wala. Safari boot. You know? Yeah. Sasa ndaka, ata madame pia ndeza, at least ndeza kushine mta. Ndeza kushine mta. So, ulikuwa donda for how long? Do you remember how long you were a conductor for? I didn't stay for long, but I will go on and off. Sijapata kitambulisho. Watu walipatiwa kitambulisho wakitukiwa shule. So mimi sikupata. Sababu labda hata hukuwa hiyo siku. I was not serious. Okay. Vitu zangu mingi nilikuwa na register na majina tofauti tofauti. So ilileta shida. So people, watu wajui jina yako kiukweli? Yeah. Okay. So, there was this, tukio kwa neighborhood, there was this manager wa Brookside. Alikuwa naishi kwa neighborhood, na bado, tule tu joint, tulikuwa na kunywa, alikuwa naenanga pia tae. Courage of his people, it didn't start from here, it started from way back. Okay. Mwana biashara lazima aweze kuongea? Nili, face straightforward, nikamuliza niaje. Neza pata kibarua huko. Hizo Brookside ndo ilikuwa imeanza kuinuka. Anime sure. Kuna kitambulisho. Bado, sijapata. Ukipata, kuja straight. Unajua kwangu, kuja straight kwangu. Kazi. Ukipata tu hivi, kuja straight kwangu. So, I had to first kitu ya kwanza swear vidavit. Kenda mbaka ruiru. Nika sumbuliwa. One day I knocked into the office ya mkubwa wa registrar of persons. Kama ambia nimesumbuka all the way kutoka high school. Paka size sijapata kitambulisho. This is something very simple. Enda pale, jaziwa, kila kitu. Pap, chukua fingerprints. Pap. Waiting doi. Ngojia kitambulisho. Okay. Wale watu walikuwa na nisumbua enyewa walishangaa. Uja maba na umeshinda. Umeishi hapa kuja hapa. Lakini one day enyewa kila kitu wate mekua. Maisha inataka. You know, you gotta be bold. Yes. If you want things done. Yes. Sasa nimepata kitambulisho, nimeenda, nimepatiwa kazi. Wow, kijana mdogo, ametoka shule. Sasa sai siyo makanga, unaendanga job. Na unangojia? Kuna shughuli. Pesa, kuna zina kuja zikiwa mob. Yes. Kiasi fulani. Ndiyo siyo mob, lakini kwa maini yako ni mob. For a young boy, it's enough. So, at least hatu unaweza kunywa mali. Watu wako na adabu, wanakunywanga sasa. Okay. Yeah. Anakunywa pombe ya adabu. But I didn't know I have a problem. With alcohol? Yeah. With all drugs. Yeah, because you know, you really started all this time I was struggling. I had a problem. And my problem started way back. But I didn't know. Yes. So now you're even able to sustain hii pombe. Nimelipo pesa ya kwanza. Kazi si tambui tena. Sirudi kazi tena. Where? I drink, pesaishe, then I go back. Nimesamehewa. Wameni accommodate tena. Tumekaka tena, nimefanya the same thing. Wamaliza pesa. Umerudi, Tena, the that time nimembenyewe sasa weenda. Unazoe. And imagine those people we used to work with, aliandikagua, permanent. Because wamekuwa serious. Yes. Wanafuatilia. Yes. So by that time the factory was still very young. I moved from there. Kaingia KU yenyewe. Kanipatia job. Because hata madhea anaweza sukuma jina pale. Yes. The same thing happened.
there was a kan gishagi aka ghetto down nyuma ya KU inaitwa KM. Kilometer one. Yeah. See, yeah, my students and workers. Oh, okay, okay. Wanakunywa changa na nini. There's all sort of kind of life there. Mm. So, mimi, kamshara, kametoka, KM, the starting point. And then, wendani, continue the cycle. The same thing that happened in Brookside happened here. Mm. But those jajua ni kona problem. Okay. Now, tukiwa tu mtaa, the group yenye tulikuwa nayo bado pia iko on and off, bado pia kwa makanga mtaa, but we were not thugs. Hakuna wizi. Vijana na miradi. Tumia akili yako. But bado pia kuna group ya waizi pia. Okay. Wana tu attract ku, but sisi we don't. Na pia, you know, you will probably meet in the same alcohol dance kwenye mabaa. Anda tafute doa yake, kivi yake. Akuje mkule miraa pamoja. Yes. Yeah. Okay. Now, this enrollment ilikuwa ya, the first one ilikuwa ya NYS. Na nikapata mbaka calling letter. Nice. I didn't go. Why? See, I went celebrating. Oh, usha ingia. Yeah, I mean, usha ingia. Okay. Everything imepotea. Calling letter, kitambulisho, nini. Zimepotea. Juli pataka umenda nimeenda, KM. Nimeenda ki, sasa siyo KM. Mm. Sasa wendani kuna places pia za changana, all sorts. Kwezi kwasa. Kuko. Yes. Celebrate. Mm. So I didn't go. Na nikaenda kwanza missing siyo nani na made kwanza for some time juu ile shame. Mm. And then there was also enrollment bado pia ya polisi. I didn't go. There was also enrollment ya jeshi. I didn't go. Vitu zinakuja ziki kupita. Yeah, opportunities came, but they passed. Okay. No. Things zimeanza kuwa tough. Juu home, watu wamejua the kind of a person you are. The surrounding, watu wamejua the kind of a person I am. Mm. Relatives, friends, wameanza kujua wenyewe what kind of a person you are. So no one anataka kuwa associated na wewe. So the only place that tunaweza feel comfortable is in your group. Yeah. Now everybody wameanza kujipea shughuli. So for you to sustain your lavish life, you have to really think hard. So I had to go for mijengos. Nini umeamka asubuhi hujakula. Umeshinda the whole day. Yani umejikaza, unajaribu kusave. Tu ndo hata usikule. Mm. Ndoweze kusustain ile life. Ile steam. Yeah. It went on and on and on. Fortunately, I was able to get this job at KK Security. Nikaajiriwa. I did it for like 4 months. When I was just going to be fully employed now, ile upatiwe payroll number na nini, everything else, I went celebrating. The same thing happened. I was sacked. Or maybe you came to work. Okay. I went missing for some days. And when you're missing, when this days that you're missing, where are you sleeping? Unalala wapi? I'll sleep. I'll be hosted by someone. Olivo is ikosa marafiki. Yeah, is ikosa marafiki. Kusabu just pocket yako ikosawa. And as you end utanunua chupa today for the next few days. Yes, yes. So you go missing and you're tunaita kwa kizungu we call it a bender. Yeah. So you go on like a two week bender, 1 week bender, sherehe inazidi, watu wanakungoja kwa ofisi. Mm. So the opportunity is gone. Inapotea. Mm. Nika even potelea hivyo. So now mafikra na mawazo bado imeanza kuniingia. Home, umefungiwa milango, uwezi ingia, tuivi hivi venye ulikuwa unafikiriaga. Sasa uhusiano imeanza kubadilika completely. Yeah. Jumadhi unajua, yes. Ule mto yeye anajua na huyu afanani. Hao ni watu wawili. This is not the son I gave back to. Yeye anangojaga ule wa kwanza. Huo ndio anajua. Eh. Na uwezi mblame. Yeah. Sasa, hiyo ka depression imeanza kuingia nini?
Fortunately, bado tena nimepasikiwa ka job. I started cooking. No, cooking started way back when I was a young kid. Okay. Mkiwa na mam pali. Yeah, it is, even right now, it is in my fingertips. Okay. And I used to read books and ask questions. Mm. So I knew about it. So there's a restaurant in the town. Money started coming in. Good. And I used to buy people some drinks. So this one day, one night, I came, had money. And then there's this friend. He was fighting another friend in a bar. And then now I have money. So why the hell are you fighting my friend? And I have money. Manager, can you just kick the guy out? And then that's what happened. The guy was kicked out. Mm. You know, umengilia vita ya watu ujui vile walikuwa na nini walikuwa nafanya. Later on, at around 3-4 a.m, we're going home. We met with a guy out there. Alikuwa amekuja kuattack. Na sasa, mwenye walikuwa napigana na yeye. Ile beef izidi. So I think hata leo najua, hiyo vita yao ilikuwa kitu kubwa. Labda ilikuwa deeper than you would know. Yeah. And he was coming to attack me. Okay. No, initially, in kwamdot zaki yalikuwa nafikiria mwenye yuko mbele juu height yangu na height yule jamani the same. Nafanana. Huku bado ni kahawa. Huku bado ni kahawa. Okay. But unfortunately, alipata nime. Sidhani hata alijua, probably alijua venye ndata nilitoa sauti. Yule kuja kunikata shingo, yule sasa mimi nikaiona nikatoa na mkono yangu. That's how life changed. That's how you lost part of your arm. Yeah. Sorry. Mimi niliona tu blood. Alikuwa amekuja na kisu. Yes. Kisu ama ile macheti ya ile amekuja kumaliza ule. Ile ya kukata nyama kwa butchery. Because he was working in a butchery. We. So mimi ndo niliona. Mimi alone ndo niliona vile mkono imekuwa. So ilitani hivi. Ikatani hivi yote. Ika hang up. Haiku anguka chini. Kashikili onaka kangozi. Pole. sorry. I know so, I get it. But then when you see, you're like, oh God. So, nili shika, kashikili hivi. You see, bado ni costume. Tunasahau umetoka shere. Yeah. Na nobody, nyuma amejua. Ndiyo amejua nimeumizwa, but kuna mtu anajua impact venye iko. So, tuende pale, kwa ile husi, wafunge tu na bandage. Haraka upesi. Yeah. Na hivyo ndo watifanya. Na jamaa mehepa na mehepa. Jota ya mepanik ni imetendeka, ameona damu, lakini, you know. Yeah. Na tumenda nimefungua na, and then tumerudi tukimalizianga. Tumerudi tukimalizianga pints. Tukienda home. Yeah. Waina. Yeah. Yes. It's only me who knows what has really happened. As much as you know, because your spirit, you're also influenced by alcohol, you're not conscious. I click haraka that this is something big. Yes. Wewe unaona tu ni aliniguara. Kinywaji tuendele. Yes. So, wewe umerudi shereheka, umefunga bandage. Yes. Okay. Wait. This is a taraun bado baka kitu saa moja. Then they escorted me home. On my way home, now, sasa sijenda kwa ile keja yangu nilikuwa naishingi because we were staying na my boys out of my mom's place. Yes. But walinipeleka to my mom's place. In between going to my mom's place na tukitoka kwa drinks, I fainted because yeah, blood loss. Mm. Na mlevi were gonna bleed times two. So nearly faint. But I go home. Wakaniacha hapo. Wakajipia shughuli. So, it's me and my mom now, sasa. Unfortunately, by the time ni pelekwa usi, daktari akasema, it cannot be ayezi rudishwa. There's no way wanaweza shona. But it's just a few hours. It's a few hours. It was around, the incident happened at around 3 a.m. Yes. I've been taken to hospital around later in the afternoon. Midday, evil. Yeah.
later in the afternoon. Okay. So the nerves are already dead. Ah, because most of the time, anytime an organ is cut off, you're supposed to put it in the fridge. So it had to be totally amputated. It was a tough decision for her to accept. And yeah. It didn't end up there. Mm. From hospital, came back home because of the frustration or what. I went back to my drinking again. Now, I had to learn it the hardest way. This is your... I don't use this one. It's your right arm. But that was your right... That was your left arm. Yeah, this is my left arm. But you're right-handed. I'm a right-handed. Okay. So at least you can handle it. Just a little bit. Of course, there are a few things that are... Lazima ujifunze, lakini... So umerudi kwenye ba tena. Yeah. Mm. But I had to learn the hardest way. Okay. So one day, nimetoka ulevi, nimeenda home, nikona matope, nataka kukula, kila kitu yote imefungiwa. Kitu ya kwanza, mtu wa kwanza nimekutana naye ni made, ameniambia fanya hivi wende uchange hizo nguo, alafu uje nikuonyeshe. Mm. Hizo nguo nimechange. Nimeenda nimeoga, nimechange, nimeenda kwa tap. Ameniweka kwa bucket. Una ile tap kwa pale nje, enda kaa nazo uko fua. Hizo nguo za matope. Sitaki kujua vile utafua, lakini enda kaa nazo. Hizo nguo umekuja nazo za matope. You know, mom will always be, I don't care if things have changed. Yes. Discipline lazima. Umefua, yeah. Unajua, hata ana shughuli ya kuangalia, lakini siboro umefua, yeah. Kwa sawa, hakuna chakula. Lakini sita kunyema unga, sita kunyema moto, nenda kupika. Wanya tough love. I did it. I did the first day, the second. Kalala, kumina happen. Kumbe you can do it. Kuminaweza. Sinafunga tu kitamba hapa. And then I hold na napika ugali. Visao. Na inaiva. Na inaiva. Na sio mi peke yangu naweza enjoy. Juu ugali jaiva. Inenjoywa. Yeah. I like all along bado pia tu nikiwa mlevi. Ndiyo unajua kuna ile ka... Kuna ile ka laziness, unaweza kuwa probably sengine ujaoga, sengine ujava kitu safi, ukuli vizuri. Yeah. But I liked cleanliness. Cleanliness has been my hobby ever since I was young. Yeah, because you see, mom was strict in church, you know, she's giving you all activities, so it comes with it. Inakuwa kitu rahisi sana, kuzoea usafi. Yeah. So, I had to make sure, nguo yangu, kile kitu yote yangu, saa yote, ni safi. So up to date. Oh. If I see you doing my things wrongly, I won't shout at you, but I'll take them, go to the bathroom, I'll do them myself. You want to do it one more time? Yeah, just the way I like it. I wonder what your wife thinks. Just the way I like it. It doesn't make a difference. I get it. My dad is like that as well. And I was very particular. Natusumbuanga. So I continue that way, nikaadapt. Ile job nikaiacha, ile job ya restaurant nikaiacha. I won't continue. Frustrations. Zikakuwa mob. Yeah. Ikabidi niachane nayo. I job mpesa umepata? Yes. Okay. Sasa, by the time nakuja kuachana na hiyo job, addiction imekuwa caught very high. Nimeanza ku lose my senses, hallucinations, nini. Just a friend aliye approach to my mama akamwambia niaje. Kuna maalum si anaweza pata help. There's a certain group wagana saidiana, is a support group. Just muulize tu kama anataka. Co-willing. Kama co-willing. Yes, and I said, yeah, I want help. And I went there. I sat down. I listened. And they told me, you don't have to say that you have a problem today. You just continue coming. When you're ready, you will tell us. When you're ready, you'll identify. Wow. And that's how my life had become. Do you remember which year this was? This was in 2000. I lost this in 2004. Mm-hmm. That was in 2000,
2006. Mm. By before that, mm. in 2000, I had already given someone, someone had already been pregnanted by me. You already had a child? Yeah. But nearly hit and run. Kijana. But now after... Kama mko marafiki sasa, it's okay. Alikuja, ka reconcile, kachukua mtoto wangu, tukaanza kuishi. Wow. Tukapata mwingine along the road. That's nice. Tukaishi. Mm-hmm. Maisha kaanza kuwa mzuri. Unaona? All of a sudden, tena, I relapsed again. Okay. Okay. Nika pick up my pieces. Mm. And then, along the journey, Mungu akampenda zaidi. Mungu alimpenda zaidi, akatuacha. Sorry. Yeah. Akatuachia, akaniachia watoto wawili. Baraka zako. Baraka zangu. Mm. It was a little, it was difficult. Mama kachukua watoto kuzi bibi alikuwa wangu tunasemanga kwa Kikuyu mtumia waburi. Oh, okay, okay. Wako ni agulitwa na all the rights. If you don't know, we will translate. Yeah. So mtoto ni sisi, watoto ni sisi tuko nao. Mimi nikabaki mahali tuko tunaishi. You know, ile frustrations na nini. Now I'm trying to do ABCD. Nilikuwa najifungia kwa nyumba. Naitisha pombe na kunywa. Ikiisha, naitisha tena ingine. Sitoki nje. Sipiki chakula, nimepika tu once. Nimejaza kwa fridge. Na mnai tunatoa tu chakula na warm. Nakula. That cycle continued. Her landlord akakuja kaniambia is too much. I had a bill of around 40 to 50,000 ya rent. Ya these nyumba. Are months and months of rent. Months and months of that have not that been was paid. After the burial. Oh yeah, because it's very sad to lose, yeah. You know, someone you yeah. really loved. I'm yeah. sorry about that. What took her? She had a blood right agade? Clot. No. Mm. She has a blood yake ilikuwa na problem. Yani, ni cancer ma... Was it yeah. leukemia? Yeah, not really leukemia. No, it's not leukemia. But there was something... There was something about the blood. Okay. Yeah. May she rest in peace. It was tough. Because mm. at this time, I think I feel like Osha more kwe family man. Yes, yes. No, yes. Na ta mtoto wa pili amekam, yes. So... Yes. Probably in future we'll discuss about it, what really, really triggered me to go back into my drinking again and... I had grown from kuuza nguo piece moja ya nguo to like a full kibanda. That's nice. From a nylon sheet house mm. to a two bedroom house. Tunapanda tu. Yeah. And from the kibanda to a shop because she was not working. So I opened up the shop. So that she can be active. Yeah. And that was an agreement between me and her. Wow. So that she can take care of the kids well. Because the shop was just outside the house. Okay. And my kakibanda was away from our home area. So you had very good plans. Yeah. Yeah. And I had these good plans also. I was intending even to buy something just to secure the future of my kids. By yes. Buying yeah. some place and start building up. Because all my peers have already now... They've done something, big things. Yeah, they've rushed with life. Yeah. Wamekimbia na time. But the best part is that when I knew God, ile part nilikuja tu kujua Mungu. Nijua, it's not yet over. And wow. It's not late. I like that. It's not late to start. And I've never, I don't like looking back at all. That's at good. Yo ilipita. Kuna mengi mbele. I don't care whether today I've got a shilling. I don't care whether umejenga mashonette. Yeah. Umenunua ranch. To call the same age. Yangu itafika. Mali yangu iliandikiwa. Hapo ndo. Ndaridhika nayo. Ukikuja kwangu upate nyewe sikuli kwa sahani tuakulia kwa sufuria.
If you feel you're not comfortable, just walk out. Because you see, everyone's journey is ni venye sahi kwa hii maisha tunaishi, social media na nini, watu wapenda kushtuana sana, especially for men, unaingisha mwenzako baridi, ona, ana gari, mimi niko na gari tatu, lakini hizo tatu zako. Hii yangu moja ama ile iko, ni yangu. You know, but tunaishi kwa dunia ambayo inapenda kupea watu stress na kukeep up. Do you feel like, even this time when you were drinking, because now maybe umeacha kukunywa hizi cheap, umeanza kuelevate, sasa zingine ulikuwa unajaribu kukeep up na wanaume wenzako. Unafilika kuna time kama hiyo? Yeah, hizo zimekuja mara mingi sana. Juu utajipata, unaona kama hii time, sasa hizo time zenye utapata nime relapse, I'll go into nice cool places. But when money starts going down, I'll go to those pinchy places. Kule kwa kawaida. Kule uko kochini uko. So, venye, I'm going there. When landlord alinifungia nyumba, I used to sleep in the bar. Mbaka upate shilingi ndo wendo ufunguliwe. Yes. Juali ni bebe ya vitu. Vitu venye zili zingine zikafurushwa inje. Majirani walisherekea. So, na mimi nimepatwa nikiwa high, so I don't care. The place niko na tu mapeni kidogo kwa mfuko. So the only place it was a seat like this one in a kanga ile ina sunajua ile kama hii lakini there's a knaka something curve behind. Okay. So itavutwa hivi kwa ukuta ndaingia hapa nyuma, hapo nyuma ndo bedroom na leweka box na lala hapo itasukumwa nyuma. So huku juu yangu kuna watu wanaendelea kukunywa na mimi nimelala. Asubuhi ikifika niamke mwingine ingie. Yeah. And that was the cycle. Until now, ile time nilimaliza stock yangu completely ya kibanda, sasa nikaanza kuenda pale kule basa ingine naenda bila hela. So, pia pale, wakaanza kufunga. Kukupimia kwa sasa. Kukunipimia sasa finance zangu pia sitoki. We, lala, tukamu nisimama. Na ulikuwa unaenda unanunulia marafiki? Yes, yes. Ah, marafiki watakununulia? No. Saizo ndiyo na exchange, saizo ngine mbia nikinunua, saizo zile nikona pesa. Kinunua mbili? Mbili. Lakini saizo zile sasa ziliisha, wacha nika uki. Urafiki imeisha. Urafiki imeisha. When did you find Christ? When did you find yourself finally? No. Mm. This time, I've gone back home, to my parents' home. Now I've grown up. It's a very big shame. And all the man's ego. And your kids are here now? Yeah. With Shosho? Yeah. I just wake up this day, this fine day, Sunday. And instead of, badala kuna if fellowship, badala kukuona main church, So is it fellowship za door to door, vinyo mnakuaga. Zinakujanga Thursday. Iyo Sunday ilikuwa Sunday ya fellowship Sunday. So instead ya church, mutafanya church kwa home. Kwa home ya mtu fulani. Na ilikuwa kwenyu sasa? Ilikuwa kwetu. Oh, okay. Awa miamko wamejitayarisha, lakini nasikia wakiongea. Wanaenda mahali fulani. Mm. I did the same. Atawe siambi mtu yoyote naenda mahali fulani. Nimeamka, nimejitayarisha, nimeoga. Nimesikia wanasema wanaenda mahali fulani. So, nimejua directions iko. Inaweza kuwa mahali fulani. So, walk along now. Well, the young one, alikuwa interested to walk along. Baba, umeamka, no, I really see you. Hata ukienda kuoga. Hata kwa excited. Unamkanga, unaenda tu hivo. Uogangi, unamkanga tu natoka. Atujua ya unaendanga wapi. Yeah. Lakini sasa umeamka, umeoga, umefreshen up, umekula breakfast. Ukulagi breakfast. Umekula breakfast na sisi. Ako interested. So let me just walk along with you. Tukenda baka huko. Kakaa chini, nimesikiza. The following Sunday kulikuwa na church. Ilikuwa sasa church. Kenda church. And then now the sermon. Somehow ili ni touch. And then I just decided. It is the day. This is the day. Wow. And which year is this now we are in? That's last year. High five. That's really towards good. Last year, but one, towards December. To semi COVID years. Yeah, towards December. Wow, it's beautiful. December. So you feel
that now God has given you an opportunity to do your work as a father, as a man. Unauza nini sasa tujue tuuze biashara basi? Unauza mwanzo mimi uza viunguza mazoezi. Ukinipata home, unapata mimi nimevaa tracksuit, naji advertise gi home, nimevaa tracksuit juu chini, watoto wangu the same wanavaa hivyo hivyo. Mwanzo munguza mazoezi. Saa nyingine nikienda soko nikona uhaba kuzipata, ndarudi kapkunji nanunua nini? Nanunua kuna hizi towel za kupanguza magari, okay. At the same time zinapanguza ngano. See such a wooden stuff. Yes. It doesn't leave any mark when you clean it. Okay. You see such a bowl, when you clean it, it doesn't leave marks. Okay. They're called for microfiber towels. And you need a very good fabric for that. Yeah, yeah. So yeah, you're selling towels, you're selling microfiber, you're selling sports. Yeah. What else are we selling? And kuna there's this form ya ku spray ya ku shinisha migu ya gari. Ah, okay, okay, okay. Kuna hii form ingine pia ya kushainisha leather seats na dashboard ya gari. Unapenda usafi? Yeah. You're yeah. Mr. Clean? Yeah. Okay, I like that. So cleaning goods is something cleaning you like? Cleaning goods is something I like. I like that. It's really good to see someone, you know, decide to want to change their life after they've seen so much. And I'm at peace above all. Eh? I'm at peace. Ningi yanga tu kwa kitanda tu hivineza hata kwa usingizi ya raka. Jioni kujenyewe. Hata sijakula. Watoto ndo wale. Yeah. They can be able to see their father. Mm. It's really beautiful. Kwa hapo unafanya homework. I really like that because iyo ni kama ulichagua. You made a choice. Yeah. And a lot of people find it so hard to make that choice. Yeah. Because it's easier to stay where you are. Ni rahisi kurudi kwenye ba. Marafiki bado wapo. Kuna wale wajatoka. True. And it's such a comfortable space because ulikuwa umekaa for so long as a teenager and as a grown man that hata akili yako na mwili yako inajua. It's, unajua mahali imezoea kukaa. Wanasemanga saa zingine, ukiingia kwa choo ikinuka, ukikaa for long utasikia ikinuka. Ukiingia kwanza inanuka, ukikaa sana inaacha kunuka. So it becomes a very comfortable within the space. So how have you been able to fight that comfortability of being trapped in alcoholism and the chaos to now living outside of that? It's not an easy thing, but as I told you earlier before, I had sobered up in a support group. Wow, yes. So I know what it takes. The biggest thing and the first stage, the first step is to accept that I have a problem over everything and I'm powerless. And the only person who can rescue me is a higher power more than me, greater than me. And that higher power is my God. Wow. And he's telling me to just keep it simple. Just one day at a time. If I'm able to take care of myself just today, forget about tomorrow. Yes. Forget about yesterday. Mm. Tomorrow is not yet. Mm. Yesterday is gone. Mm. He's the one who knows about tomorrow. Step by step. Yeah. If I'm able to take care of you, you know, you have a surety. I have a surety of tomorrow. Yes. And that's why he's only telling me tomorrow is not yet. Because if I start focusing on tomorrow, I'll lose it. Yeah. Yeah. Wow. And that's how I make it. Just one day at a time. I really like your testimony. It's beautiful. I think you've seen life in the craziest way. A lot of people wouldn't even come back from losing part of their arm because from being, you know, you were born, you know, with your all your limbs to having that, to losing your wife. Not so many people are able to wake up from that. Iyo ni kipigo ingine, ata mimi inaningisha baridi. Unaona? So, do you feel like the people, pia kwa hii safari yako, unafeel ni kama wamekushikilia sana, ndio uweze kutembea hii journey? One, safari nimetembea. Sijatembea peke yangu. Mwanzo, naweza shukuru. Mwanzo Mwenyezi Mungu. Of course. Hata nikiwa kule kwenye matope. Bado anakuprotect? Nilikuwa mpaka donamlilia. Hata nikiwa mlevi. Ah.
Because roho ina, you know, roho inahitaji amani. Hii sio maisha yangu. Oh my goodness. Hii sio maisha yangu. Give me my life back. And then, just like a short prayer. And then, alafu shetani anaingia kazi yake. Mtu wa pili, naweza sema mama yangu pia. We, madam. Yeah. Anafaa kutolewa kofia kadhaa. Yeah. Heshima idumu. Grupu ya tatu, watoto wangu pia. Wameona sikuwa natamani sana mwanzo ndio walikizaliwa hawakunipata ndio nikitumia but along walipata me kuna vitu wanaona hazikai kabla wazaliwe nilikuwa natumia venye wamezaliwa sijatumia along tena waliona ndio huyu tena amerudi alafu hawajui hawa dad is supposed to act nafikiria dad wote wanakuwa ngaifo na nilikuwa nasikia pia toa nilikuwa nasikia wakiomba wakisema hey but God help our father God help our father at one point there's a time nilienda nikiwa mlevi nime dropiwa na watu wa pikipiki nje kwa made and then ile wameshindwa na kunivuta kuniingiza kwa nyumba sasa nimelala nje asubuhi nasikia mnongo baba I'm going kwa nyumba Alafu mali nimeenda kulala nimefunikiwa bado nina matope tu lakini bado amenipanguza panguza na amenifunikia vizuri nikiamka at times zingine na shake hivi amenishikilia mkono anipatilie kikombe niweze kukunywa hiyo chai najaribu kushika kijiko nikule haiwezi amenishikilia kijiko anipatia na make sure nimekula at least hata kama ndakula vijiko tatu This is your firstborn daughter. Because yendo mzima kidogo. Aka kadogo. Kale kadogo. The firstborn, ata prepare, whatever ata prepare, ndo huyu alete. Wajua kadogo ndio kana karibia dadi sana. Yes. So, to say it also ili kuimpact in your health. Yeah. A lot. Lakini sasa chakula kizuri, maji. Yeah. And of course, God, you're able to recover so much. Because not so many people. Till today, this left leg, the first time I was operated. Why? Ilija maji. Ilija maji. Eh, pombe inafanya hivyo. Alafu ika lock, so siwezi tembea. This was before I lost my arm. My God. Now, each time yenye nakunywa, nikikunywa, nikikunywa, and then niache for like a month or so, mguu inafura. Hivi. Na shindo na kuvaa viatu. So if I sober up, niki sober up nicely. Inarudi. We. This other one, you won't like it, but it's something that most people, they run away from it, but it's reality. It reduces men, the masculine vitality. Yeah. Yes, because it's true. Wajua damu ikimbii vile inafaa. Yeah. Ujakula vile unafaa. Even right now, as I've recovered, I'm fighting with it. Nakula. I'm making sure my diet is proper. As smart as I can. You see, na eneo hiyo hela, but ina make sure nimeenda mpaka huko chini, nitafute vitu vyetu. Mboga za kienyeji. Murenda ni nini? Murenda. Hizo ndo zafanya kazi. I have a girlfriend. But it doesn't go well juu. Apeni hizo mboga hata kidogo. Angejua hizo ndo za kusaidia. Apeni. Angezikula sana. Azipendi. A lot of people is not. Si kupenda ni kujua. Unajua ukijua uzuri wa kitu. Unakuja kuipenda. Even me when I came to learn about vegetables, I came to love them. They didn't taste so good, but now I've fallen in love with them. And I have to say this, my God, I wish we had more and more hours. We would go on and on and on. Because the story of wisdom is one that could literally change your life. It almost brought me to tears, but I had to be strong kidogo. Story yako imenibamba sana. Nilikuwa nimeisikia juju, but sijaisikia kutoka. You know, it's always good to hear the story from the person himself. It's always good to hear the point of view from someone himself. I want to know one thing as we're coming to an end. What is the one thing you're living by now as a new man? Because you're a new man. Mm.
What I can say is that kitu muhimu nyeti niko hai leo. Okay. I don't have any regrets. I'm living life to my fullest. Wow. I'm living life to my fullest. No matter what, I don't care. No matter what. Shida ni uziko, na zinakuanga, na zitazidikuwa, hata enzia Yesus diyo zilikuwaga. Nazikosi. Nazikosi. Na hata siku ubaya, isi story ya kwanza. So many people have done this and recovered and been better people. Yes. Yeah. The better part is that I'm sober, I'm alive, and I'm born again, and I'm at peace with myself. I don't have any regrets. I love that. Miraculously, I'm able to take care of my bills. I thank God for that. I love that. That's great. If I'm able, if I tell you at times the way I take care of my bills, utashanga, but zinakuja zime... Una hasolita, unabaka kuna jipanga. Zinakuja tu zimeingia tu visawa. Mungu mwema. Yeah. Mungu mwema. Yeah. Wow, that's so beautiful. Remember, you can stream us live on Spotify, YouTube, and of course, all other platforms. This is the POV podcast.